Karibuni sana katika siku ya leo, siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi, ambapo tutukwa katika mafunzo ya crypto wallet, kuna kwa Kiswahili inaitwa mkoba wa sarafu mtandao. Kwa hiyo kwa jina kabisa najitambulisha, naitwa Eva Mincha, mimi niko based Dubai na niko katika kufundisha katika siku ya leo kuhusiana na crypto wallet. Sasa hapa huwa mara nyingi watu wengi wanauliza crypto wallet ni nini? Sasa hii crypto wallet ni kifupisho, lakini kwa kirefu ni cryptocurrency wallet. Ni wallet ambayo inabeba hizi au inahifadhi hizi cryptocurrency ambazo ndio pesa za sarafu mtandao. Kwa hiyo ni nini? Hii ni software ambayo ni maalum ambayo sasa inahifadhi zile wanaita master key au public keys, private sorry keys. Kwa hiyo ambayo unaweza ukainteract ndani ya blockchain mbalimbali. Kwa hiyo kama ni Binance basi utainteract nayo, kama ni blockchain na kadhalika, ambapo inasaidia wale watumiaji kutuma au kupokea zile sarafu mtandao ambazo kwa Kiingereza zinaitwa cryptocurrency. Na pia unaweza ukamonitor balance yako, na pia unaweza ukainteract katika smart contract ambapo kasisi tunatumia hii ya fosaji. Kwa hiyo hivi vyote vinafanyika ndani ya hii crypto currency wallet, ambapo kwa Kiswahili inaitwa crypto wallet. Kwa hiyo hii wallet yenyewe inahifadhi zile address ambayo inasaidia sisi watumiaji yoyote kule duniani, as long as ana internet, na of course ukiwa na internet ni kwamba uta download ile application, ambapo uta download kutokea katika ile Play Store yako au Apple Store yako, basi ile wallet, na hapa naongelea non custodian wallet, zile ambazo wewe ndio unaumiliki kwa 100%. Kwa hiyo moja kwa moja ndipo ambapo sasa una control, na unavyo control kwa sababu ya yale maneno 12 ambayo kwa Kiingereza yanaitwa 12 words au refreshing phrase. Kwa hiyo hapo moja kwa moja ndipo ambapo kwa kifupi kabisa uniseme kwa lugha nyepesi, wanasema lugha nyepesi kuhusiana na hii sarafu mtandao, hizi wallet au niseme kwa Kiswahili hiyo mkoba. Kwa hiyo mkoba wa sarafu mtandao. Kwa hiyo moja kwa moja umeweza kupata ile dondo au maana ambayo ni rahisi sana ya cryptocurrency wallet. Kwa hiyo tutaingia katika ile practical kabisa, practically tutaingia na kuonyeshana wapi ambapo utaona labda hii trust wallet inafananaje na token pocket na nyinginezo, zile nembo zake zinafananaje, ili usije ukachanganya kwa sababu kuna duplication pia zinazotokea. Kwa hiyo moja kwa moja kabla sijaingia pale live katika ile practical session, ningependa kuonyesha sasa hizi trust wallet na kadhalika, hizi ambazo ni key kwa kuweza sasa kupata wanasema kupata ile mwanga kwamba zikoje na zinafananaje na jinsi ambazo ipi ambayo iko compatible kwa iPhone na ipi ambapo iko compatible kwa hizi Android phone hizi nyingine kama Samsung, sijui Oppo na kadhalika. Kwa hiyo moja kwa moja naweza kushare hapa ili tuweze sasa kuingia na kuona, kwa sababu wanasema ukiona unakumbuka vizuri kuliko ukiwa haujaona. Kwa hiyo moja kwa moja hii ndio utaona hapa ni crypto wallet nimeandika, lakini hizi ndio nimechoose ambazo ziko zile ambazo zinazojulikana ambazo tunazozitumia hizi non custodian wallet. Kwa hiyo kuna trust wallet na nembo yake iko hivi, token pocket iko nembo yake iko hivi, na hii MetaMask iko nembo yake iko kama hichi kimbwa. Kwa hiyo moja kwa moja hapo utaona kuna simu na pia utakapoona computer. Sasa katika computer, wale wanaotumia computer ambayo ipo compatible ni hii MetaMask. MetaMask ziko aina mbili, kuna MetaMask ya mobile app na kuna MetaMask ambayo ni extension katika computer yako.
Kwa hiyo kwa kompyuta utatumia hii MetaMask kompyuta, hauwezi ukatumia Trust Wallet au Token Pocket. Lakini kwa mtu ambaye ana mobile phone ambao ni Android, basi hizi zote tatu ana uwezo wa kutumia. Sio lazima uwe nazo zote tatu, unaweza ukaselect moja kwa sababu zina function zote sawa. Kwa hiyo wale wa Android unakuta unatumia sana Trust Wallet, hata pia Token Pocket, hata pia MetaMask mobile app. Alafu pia kwa wale wanaotumia iPhone hizi, iOS hizi, Apple Store, ambayo iko compatible vizuri kabisa ni Token Pocket na MetaMask mobile app. Kwa hiyo wale watu ambao wenye iPhone, kwa hiyo wao hawana shida kabisa katika Token Pocket na MetaMask. Na hapa chini utaona hizo tu ni aina za cryptocurrency na smart contract ni tatu, lakini of course ziko nyingi. Kwa nini nimeweka hizi tatu? Katika sababu fosaji tunatumia ambazo ziko tayari sofa ni tatu, kuna Ethereum, kuna Tron na hii ambayo tunaitumia ya Binance. Kwa hiyo hapo moja kwa moja umeweza kupata picha hiyo ya crypto wallet. Sasa ukiangalia hapo, ukiwa sasa katika simu yako, utaona jinsi gani itakavyofanana ukiwa umesha create, yani kwamba umedownload kutoka katika ile Play Store yako, au yule ambaye katika iPhone amedownload MetaMask, basi ndani itakuwa inafanania so exactly, kwa sababu katika Trust Wallet mfanano wake na ile katika Token Pocket, lakini ni similar, kila kitu functionality zake ziko sawa. Kwa hiyo moja kwa moja utaona hapo list zile za cryptocurrency, na hapa imeonyesha kuna Bitcoin, kuna hii hapa ya Ethereum, na hii ya tatu ambayo ni Tether, ambayo ni USDT. Kwa hiyo hapo utaona kwa mfano kama Bitcoin itakuonyesha labda 0.04 something Bitcoin, au katika Ethereum 2.24, au katika Tether, na ziko nyingi. Katika Binance itakuonyesha kiasi gani na kadhalika. Alafu hapa juu huwa inakuonyesha ile overall balance, balance yote ni kiasi gani, kwa sababu pesa hizi za kidigitali za sarafu mtandao huwa zinakuwa zinatofautiana kasoro kwamba kutokana na market. Kwa hiyo unakuta zinakuwa zinapanda na kuna muda zinakuwa zinashuka, lakini kwa mfano kama BUSD au hii hapa USDT ambayo ni tisa, hiyo inakuwa ni stable ambayo iko peji na US dollar ambayo ni moja. Kwa hiyo hapa juu inakuwa hivyo, na hapa upande wa kulia utaona moja kwa moja mfananio. Hii inakupa picture, hii inakupa tu picture kwa kuonyesha kwamba katika ile hizi wallet za mfukoni, wanaume wana wallet kama hizi, hata akina dada. Kwa hiyo unakuwa unahifadhi kule zile pesa zile, kama ni Tanzania shillings au pesa yoyote ya kiloko, basi unakuta umeziingiza humo ndani. Lakini sasa hii inakupa ile picture kwamba wewe katika ile physical wallet mfananio wake ukoje, na katika digital sasa inakupa kwamba nayo pia unahifadhi, lakini huku inaenda na zile barcode ambazo ndo zile wallet. Kwa hiyo imekuonyesha hapa kwa nje, hii hapa ni barcode ambayo of course ndo ile wallet address, ambayo ndo yenyewe sasa serial number ya hiyo coin sasa, cryptocurrency ambayo usika. Kama ni Bitcoin, hapo imeonyesha Bitcoin, kwa hiyo serial number ambayo iko kwa sasa kwa aina ya hizi za wallet. Kwa hiyo moja kwa moja address. Kwa hiyo moja kwa moja unapata ile feeling kwa yule mtu ambao kifiziko na ile kidigital ambayo hii ya cryptocurrency. Kwa hiyo mtu asiulize kwamba nitaitwaje. Ni kama mtu ambao una hela zako katika physical wallet yako mfukoni, afu unasema ziko hela mle ndani, afu unasema nitazitoaje? Hapana, ni kwamba utazitumiaje, kwa maana kwamba tayari pesa zipo. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu zawadi, hebu chukua hapo 1000 ya Tanzania, unasema labda ngoja nibadilishe kutoka US dollar, hela ya Tanzania nipeleke US dollar, au unaweza pia ukalipia bills au ukalipia kitu chochote. Sasa na katika hii pesa za sarafu mtandao kama Bitcoin na nyinginezo, basi moja kwa moja na wewe ukiwa nao kwenye wallet uweze ukasema nitaitumia, itaitwaje, ni kwamba utaitumiaje, kwamba utai exchange kutoka katika hii pesa ya kisarafu mtandao kwenda katika pesa labda ya local currency ume exchange, au unaweza pia ukanunulia kitu kwa kutumia hii pesa ya sarafu mtandao. Zipo ambazo tayari unaweza ukanunulia kitu, unaweza ukalipia kitu, au ukampa mtu zawadi, ukamwambia nitumie wallet address yako ni kutumie kidogo some cryptocurrency. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo cryptocurrency unavyoiona ni sawa sawa na pesa
saizi la kasoro hii haina mtu wakati haiwi controlled na government yoyote bali ni watu wale wenyewe watumiaji. Hiyo ndio sasa freedom ambao tulikuwa tunaupenda tuupate na sasa ndio uko katika mikononi mwetu katika ulimwengu. Sasa mtu atauliza nitaanzaje katika kuanza kama nilivyosema step ya kwanza lazima udownload ile wallet application kama nilizokuonyesha pale maarufu tatu. Kwa hiyo katika Play Store yako au Apple Store utadownload vizuri katika simu yako au katika kompyuta yako. Baada ya hapo sasa ni kufanya nini? Ni kununua sasa hizi pesa za sarafu mtandao ambao katika forsage tunatumia Binance na katika ile kununua zile slots ambazo Goodluck alishafundisha alishaonyesha juzi jana. Kwa hiyo wewe utaona kabisa katika zile slots zile sio vbox zile ni smart contract ambazo ziko katika level tofauti tofauti kutokana na amount tofauti kuanzia ya kwanza mpaka ya 12. Kwa hiyo lazima uweze kununua, lakini kabla ya kununua lazima ndio maana uwe na wallet umeicreate hapo katika simu yako kama unavyo download simu kama unavyo download application nyingine. Tofauti yake hii ni decentralized. Hapa ndipo ambapo watu wanaposhangaa, lakini ndio tuko katika mapinduzi haya. Kwa hiyo hakuna kushangaa, bali ndio teknolojia imeshakuwa invented, haiwezi ikawa reversed. Kwa hiyo unanunua, una exchange kama una hela ya Tanzania, basi una exchange ili uweze kununua hii BUSD ambapo pia na smart chain Binance. Hii ni kwa ajili ya muamala unaofanyika ndani ya ile blockchain ya Binance. Kwa hiyo hapo moja kwa moja umepata picha kwamba nitaanzaje kwa yule mgeni. Hivyo ndivyo ambavyo utakavyoanza. Ni rahisi kabisa, una download na tutaonyeshana kwa vitendo. Kwa hiyo hapo sasa utaniuliza sasa hapa nitanunua wapi? Kuna njia mbalimbali. Kama juzi kuna mtu alifikiri kununua lazima ununue tu kwa mtu fulani, akawa anasema sasa mimi nataka sitaki ninunue labda kwa mtu fulani, nataka ninunue mimi mwenyewe, nitanunuaje? Sasa njia mbalimbali huwa tunafundisha hapa. Kuna njia ambayo unaweza kununua kwa mtu ambaye tayari yuko katika jumuiya yetu. Huwa siku zote tunasema kiongozi George anasaidia sana katika swala hili na viongozi wengine katika Achievers International ambao pia anasaidia. Lakini kama wewe uhitaji hiyo, hiyo ni option. Kama uhitaji, basi kuna pia njia ya kununua katika Trust Wallet. Ndani ya Trust Wallet kuna sehemu ambayo unaweza kununua, lakini ukinunua pale ni kwamba lazima upitie ulinki na ile benki account yako, ID yako, lazima uupload kitambulisho chako, proof of address, kwamba kama bili ya umeme au kadhalika uyatachi. Wakisha approve pale ndipo ambapo, kwa sababu inatumia third party, ndipo ambapo utanunua kwa kutumia kadi yako ya benki ambayo lazima iwe either Visa au Mastercard. Kwa hiyo hichi kitu ni muhimu sana kwa wale ambao wana opt katika njia hiyo. Alafu upande mwingine, apart from Trust Wallet, unaweza pia katika Binance ile exchange platform ambayo iko worldwide, nayo pia unaweza ukafanya hivyo. Lakini lazima uhakikishe kuna zile wanaita ndio hiyo KYC, know your customer. Kwa hiyo lazima uweke jina lako vizuri, email yako pamoja na ile ID yako kama kitambulisho cha taifa au ni cha gari, labda license, ile driving license, lakini kitambulisho cha kujua wewe ni nani, au copy ya passport na ile proof ya address kama uko Tanzania. Basi ikishakuwa approved unaweza ukanunua kule. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine. Na njia nyingine kwa nchi ambazo kuna ATM machine hizi za cryptocurrency, basi moja kwa moja unaweza ukanunua hata fraction ya Bitcoin alafu utaweza kuibadilisha katika BUSD. Kwa hiyo hizi ni njia mbalimbali, ziko nyingi. Na pia dealers kwa kutumia laba niseme local bitcoins, unaweza ukanunua katika dealers za hao local bitcoins, lakini local bitcoins inadili na bitcoin. Kwa hiyo unaweza ukanunua fraction flani laba yenye thamani ya dola 160 ya bitcoin, and then unaweza ukaibadilisha kuipeleka katika BUSD, na ndipo ambapo unaweza ukanadi. Kwa hiyo hizo ni njia mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye laba alikuwa anajiuliza au yuko hapa kwamba lazima ununue kwa mtu, basi kuna hizo njia ambazo ziko mbalimbali. Lakini njia rahisi huwa mimi nashauri kwa mtu ambao tayari unamuona, unamfahamu, unaweza ukanunua, hasa kwa wale tunaita newbies, wale ambao ni wageni, ili asiweze kupata shida za hapa na pale.
Kwa hiyo baada ya hapo inakuwa tayari imeshaingia exchange, ina maana unaingiza katika ile crypto wallet yako, kama ni trust wallet au token pocket au MetaMask, na baada hapo kuna process sasa ya kuweza kuingia kwenye sehemu ile ya decentralized application ambayo ni dApps. Kwa hiyo kuanzia hapa naweza sasa nikaenda next kwamba ukidownload itakupa, itaanza hapo moja kwa moja, hii ni trust wallet, itakuonyesha jinsi gani ukidownload sasa ukaibonyeza, ikishaingia kwenye screen itakwambia njia hizi, option mbili, kuna create a new wallet au kuna hii sehemu ambayo itakwambia you already have a wallet. Sasa hii ambayo ya create a new wallet ni wewe sasa ambapo umesha download, unataka sasa ndio kwa mara ya kwanza unataka uwe na hii wallet huna. Kwa hiyo utabonyeza hii sehemu inayosema create a new wallet. Lakini kwa yule mtu ambaye labda simu yake imeleta mtafaruku, imeharibika au aliibiwa, lakini ametunza yale maneno yake 12 yale, kwa hiyo moja kwa moja yeye atafanya nini? Atabonyeza I already have a wallet, na ataandika yale maneno yake 12 na ataendelea kuaccess. Kwa hiyo wallet hizi maneno yako 12 ambayo ndio tunaita master key ndio yanayokusaidia kuaccess, kuingia ndani ya blockchain. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuyatunza. Alafu ukibonyeza next itakupa hii kwamba backup your wallet, kwamba ndio inakwambia yale refreshing words ambayo ndio hii secret refreshing 12 words ndio yale maneno 12 ambayo tunasema ndio master key. Kwa hiyo ikija hii page backup ni kwamba next na page inayokuja ndio sasa unaweza ukafanya nini, baada ya kutiki unaweza yakaja sasa yanakuja ndio unaandika katika daftari lako. Lakini sasa hapa inakwambia kama ukiluza haya maneno 12 ni kwamba zile assets zako, yani zile cryptocurrency zako zitapotea moja kwa moja. Na pia kama umeshare na mtu au umeacha ovyo ovyo, basi mtu akayaona kama stranger, ina maana anaweza akakuibia yale maneno, anaweza yeye akadownload katika simu yake na akawa na access ndani ya blockchain. Unashangaa unapiga mzigo, kuna mtu anatoa hela zako kule. Kwa hiyo na hii inakupa warning kwamba wewe ndio fully responsible wa kuhifadhi haya maneno 12. Kwa hiyo sasa ikija hiyo page utatiki tiki tiki hivi boxi, alafu utabonyeza continue. Ukibonyeza continue moja kwa moja itakuja itakuonyesha hayo ndio mfano hii maneno 12 hayafanani. Kwa hiyo mtu sio naogopa kwamba da mbona haya yatakuwa labda kuna tunaweza tukafanana, hapana. Haya ndio tuko katika mapinduzi ya 4 ya viwanda, vitu ni automation. Kwa hiyo utaona hapo moja kwa moja mojawapo inakuwa labda evoku, jina jingine switch, haya yote mpaka 12. Sasa ikifika hapa wewe unayaandika vizuri, hata kama labda kwa mara ya kwanza ulikuwa haraka haraka ukapiga picha katika simu yako nyingine, hakikisha unayaandika katika daftari lako na futa katika hiyo simu nyingine, kwa sababu mtu akiyapata katika hiyo simu yako ni rahisi kuwa kuaccess. Kwa anaingia huko katika labda simu yake ana download hiyo application, basi moja kwa moja anafanya nini? Anakuwa na access. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa mwangalifu, kama vitu vya thamani hauviachi ovyo ovyo, unatunza vizuri. Kwa hiyo na hii utunze, kwa sababu ndio inatunza assets zako. Ndio hizi pesa za sarafu mtandao ndio zinatunzwa. Kwa hiyo andika hata kama vitabu viwili vitatu tofauti, ili uhifadhi sehemu salama, ili simu ikiharibika, ikileta matatizo, ikaibiwa, una haja cha kupaniki, kwa sababu huku hakuna mtu wakati wa kusema utakimbilia hapa aweza akakusaidia. Yani hii ni 100% wewe ndio mmiliki. Kwa hiyo hapa huwa napenda sana kusisitiza kwa sababu hapo ukipoteza ndio hivyo. Kiongozi Good Luck huwa anatuonyesha mara nyingi sana, zipo news mbalimbali, kuna mtu ambao alipoteza ile access, ile master key, basi zaidi ya dola milioni kadhaa ameweza kufanya nini, anashindwa kuzi access akati anazo, lakini anashindwa kuzi access ni kwa sababu gani? Hana yale maneno 12 ambayo anaweza ku access. Sasa hii page inaofuata ukiwa unafuatilia ndio unatakiwa kuyapanga. Kwa hiyo unapanga la kwanza lilikuwa nini kwa kubonyeza, na mpaka la 12, na ukimaliza itakuonyesha hapa well done.
kwamba umeshapanga vizuri na umeshamaliza. Kwa hiyo hapo unakuwa uko katika position nzuri kabisa na kuona jinsi gani umeweza ku download na umeweza ku create wallet yako, na itaonekana mfanano huu na itakuja hii message your wallet was successfully created, kwamba tayari wallet yako imeshakuwa created. Umecreate kwa nini? Umecreate hata hujatumia niseme shilingi moja, ni free kabisa ku download application hii. Lakini pale ambapo unapotakiwa kuweka ni ile sasa kununua zile pesa za sarafu mtandao kama nilivyokuambia USD na ile kidogo ya Binance Smart Chain. Kwa hiyo baada ya hapa nitaomba ni stop ili niingie sasa live katika kwa kutumia simu na kuweza kuona jinsi gani hii trust wallet ukishaingia na hapo umeingia ndani ndipo ambapo utakavyoona jinsi gani unaweza ukafanya nini ukaingia vizuri na kuweza kwenda ile step pale ndani na kuweza kuonyeshana pale ndani vizuri. Kwa hiyo naingiza simu yangu hapa ili tuweze kuingia katika katika wallet katika kutumia simu. Kwa hiyo moja kwa moja hapa nitabonyeza screen. Kwa hiyo hapa nitaonyesha jinsi gani hii trust wallet kama alama yake pale ilivyoonyesha, basi utaona hapa ni inafanania kama hii trust wallet inaweka kialama hichi, alafu token pocket kama ilivyoonyesha inafanania hivi, na hii hapa ya MetaMask ile mobile app. Kwa hiyo mimi nitaenda katika hii ya trust wallet, kwa hiyo moja kwa moja utakavyoweza kuona, na ndipo ambapo utaweza kuona jinsi gani ilivyo rahisi. Kwa hiyo pale tumeonyeshana mpaka tumeingia ndani, nimesha create. Sasa ukisha create inakuwa inaonekana hivi. Of course kuna cryptocurrency nyingi tu, lakini hapa nitaweza kuonyesha zile ambazo ni za muhimu katika kutumia fosaji. Kwa hiyo fosaji tunatumia kuna Binance hii hapa ambayo ni BNB Smart Chain, na pia hii ambayo ni ya USD. Sasa endapo hii ya USD haipo, ambayo USD tunaitumia hapa ni BEP20. Sasa hapa endapo haijatokea hapa katika hii screen yako, katika nanili yako, katika wallet yako, basi moja kwa moja ukibonyeza hapa juu kulia, ukibonyeza hapo juu kulia unaweza kubonyeza na kuadi sasa hii ya USD ya BEP20 kama haipo. Lakini kama ipo haina tatizo, kama hapo ipo. Na hizi ambazo hizi siku confuse, hizi hapa huwa mara nyingi ukicreate zinakuwa zipo, Bitcoin, Ethereum, kuna Binance ile. Kwa hiyo moja kwa moja wewe ukibonyeza hapa juu kulia, basi moja kwa moja utafanya nini? Utaweza kuzihide, yani kwamba nitabonyeza hicho kialama kitakachoweza kuhide. Na hicho kialama kiko wapi? Ni hichi hapa huku upande wa kulia kilichokolea, ambayo hii ni kwamba haipo, lakini hii ni kwamba iko visible huku katika wallet yako. Kwa hiyo ili isionekane, basi moja kwa moja nikibonyeza hapo na ificha, kwa mfano naotaka kuificha hapa isinichanganye, ni hii ya Binance, ni hii ya Ethereum, na hii ni ya Bitcoin. Ili sinichanganye, kwa sababu especially kwa watu ambao ni wageni akiwa nazo nyingi hapo inaweza ikamchanganya zikawa nyingi nyingi. Lakini ukitaka sasa kuhakikisha ya USD tunaohitaji, basi moja kwa moja tunaohitaji ni ambayo ya BEP20 kama hapo nilipo highlight. Kwa hiyo moja kwa moja BEP20 ndio tunatakiwa, na sio hii ya Ethereum. Kwa nini? Kwa sababu hii ya ERC20 inatumia network ya Ethereum, lakini hii inatumia network ya Binance, na ndio maana tunahitaji hii ya Binance iko compatible na ile ya Binance ile smart chain. Kwa hiyo hii ndio ambayo inatakiwa iwe visible, na hapo tayari iko visible. Kwa hiyo hapo nimezifuta zile zisizohitajika na zikabakia hizi. Kwa hiyo nimerudi hapa, unaona zimebakia hizi mbili. Kwa hiyo hizi mbili ndizo ambazo zinazotakiwa ili tuweze sasa kuingia ndani ya huku decentralized app kwa ambayo iko hapa chini, na kuweza kuinteract kule ndani ya platform
ya facade platform smart contract. Kwa hiyo moja kwa moja hapa ndio sehemu ambayo decentralized app. Kwa hiyo kwa leo sitaingilia kwa hapa, nitaenda kule katika token pocket ili kwa wale ambao wanatumia token pocket waone hii decentralized app iko sehemu gani ili pia nao waweze kuwa the same page. Manake mara nyingi huwa tunatumia trust wallet kwa sababu watumiaji ni wengi, lakini si vizuri kuacha wale wengine wa ambao wanatumia iPhone. Kwa hiyo hapo ni moja kwa moja umeweza kuona na sehemu ambayo unataka kubadilisha kubadilisha jina, kuweka jina lile ambalo la msingi, labda unalipenda la kibiznesi, iwe la kwako, la mtoto, la nani, basi ukibonyeza hapo utafuta na kuweka jina zuri, utabonyeza basi. Na hapa wale ambao nilosema unataka kununua, utaki kununua siyo kwa mtu ambaye unayemuona, basi unaweza ukanunulia hapo. Kwa hiyo hiyo ni jibu la pia kwa wengine wote ambao wanafikiria labda kununua ni lazima kwa mtu tu. Hili ni soko huria, kwa hiyo unaweza ukatumia njia yoyote, kwa hiyo you are free ya hata kwa upande huo mwingine. Kwa hiyo hapa moja kwa moja ukibonyeza katika USD utaona hapa juu kushoto imekuhakikishia hii ni BEP 20. Hii ni muhimu sana muda wote BEP 20 iwepo, kwa sababu hata ukiingia hapa katika address nikibonyeza hii sehemu ya kureceive, maana yake ni kwamba wewe unapokea. Kwa hiyo kupokea maana yake lazima uwe na ile wallet address. Kwa hiyo wallet address yako iko hapa. Wallet address yako ni kama M-Pesa namba yako au ni kama bank account namba yako. Kwamba utapokeaje kama hujatuma ile namba yako? Kwa hiyo sasa kwa lugha hii ya blockchain inaitwa wallet address. Kwa hiyo utaijua iko wapi hapa ambapo sehemu inasema receive. Kwa hiyo moja kwa moja ukibonyeza hapa ndio utaiona hii ndio wallet address yako, au niseme kwa lugha rahisi ni kama M-Pesa namba yako au Tigo pesa namba yako. Kwa hiyo hapa tayari umeshaweza kuiona, na usiandike kwa mkono. Kinachotakiwa ni kwamba hapa chini utabonyeza copy. Utabonyeza copy, kwa hiyo hii hapa, na ukiangalia hii na ukienda ukaicheki ile ya Binance Smart Chain zinakuwa zinafanana kwa sababu zina go hand in hand together. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kitu muhimu ni kama gari na mafuta, kama ni petroli yanaenda kwa pamoja. Basi hapo ndipo ambapo sehemu ya muhimu, hata tukibonyeza pale utaona hivyo, lakini kutokana na muda nataka niende katika token pocket. Kwa hiyo nitaomba leo nisicheze sana hapa katika trust wallet, kwa sababu huwa tunawasahau sana watu wale wengine wa iPhone. Hapa sehemu kuna discovery ambapo utaweza kuona cryptocurrency mbalimbali ambazo za masuala ya DeFi, zile decentralized finance, masuala ya lending, ile upande na borrowing, na hapa settings kama unataka pia njia nyingine ya kubadilisha settings. Kwamba nikibonyeza hapa settings naweza pia nikabadilisha hii wallet address yangu, lakini itabadilishia wapi? Naweza nikabadilisha kwa kubonyeza hivi vidoti vitatu huku kulia. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza pale kwa pale nilipokuonyesha ndani, au unaweza ukakwenda kwa njia ya setting. Kwa hiyo ukitaka njia fupi utatumia ile, ukitaka njia ndefu utatumia hapa, ambapo is the same thing. Unaweza ukaandika jina lolote ambalo unaweza leo, ngoja nichague huyu anaitwa Mjuni. Mjuni ya watu wa Bukoba inalijua ili Mjuni. Mtoto wa kiume sio wa mwisho, Mjuni wa pili au wa mwisho. Kwa hiyo Mjuni hapa naweza nikasema hapo Mjuni bilionea. Basi hapo moja kwa moja nikaweka hilo jina, na nikiweka hilo jina basi litabadilika. Nikaenda hapa juu kushoto back, inaona hapa limeshaonekana Mjuni bilionea. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni njia rahisi, au njia nyingine nikiingia hapa ndani ya wallet basi nitaweza kubonyeza hapa naweza nikabadilisha, nikabonyeza hiyo nikabadilisha hapo jina ambalo nataka. Kwa hiyo hii ni shortcut, lakini pia kwa kutumia settings unaweza ukatumia njia nyingine. Kwa hiyo hapo moja kwa moja umeweza kuona. Na kitu kingine kama yale maneno 12, yani ndio ile tunasema secret phrase au refreshing words, yale maneno 12 ambazo zile ambazo ni private keys. Kwa hiyo moja kwa moja zinakaa hapa. Kama uliandika haraka haraka wakati una register, basi moja kwa moja ukija ukabonyeza hapa
basi utayaona, utadouble check vizuri, kwa sababu kama ukuandika vizuri afu simu imeleta matatizo, ina maana utashindwa kuaccess pesa zako hizi za kidigitali za sarafu mtandao ambazo unazo, labda umekusanya una Binance kadhaa USD, una labda Ethereum na nini, sasa utashindwa ku access na zitapotea forever. Kwa hiyo ni muhimu sana hapo katika kutunza. Sasa nitatoka hapa na kuweza kuingia katika upande huu wa token pocket. Kwa hiyo token pocket hapo umesha download, basi ukibonyeza hapa itakuja hivi, na ikisha kuja hapa hivi wewe unachotakiwa kufanya ni nini? Utaenda hii sehemu ambayo tusubiri hapa inaniliu, utaenda sehemu itahapia hivi, hapo nilifungua nyingine, itahapia hapa hivi, katika upande huu utabonyeza Binance Smart Chain. Binance Smart Chain, hiyo ndiyo network ambayo utakao select, na baada ya hapo ikija hapa ndio utabonyeza hii sehemu create a wallet. Basi kwa yule mtu ambaye atataka labda amechoka kutumia Trust Wallet, anasema ngoja nitumie, niachane na Trust Wallet nitumie Token Pocket, basi yale maneno yake 12 atabonyeza hiyo sehemu iliyosema import wallet. Kwa hiyo wallet zina function moja, kwa hiyo una uwanja wa kutumia either kwa kuaccess kwa kutumia Trust Wallet, au unaweza kwa kutumia Token Pocket, au unaweza kutumia MetaMask. You can use anyone au each one ambayo unaoipenda. Kwa hiyo hapo ni kama wewe ambapo ukiwa na password yako ya email, sio lazima katika kompyuta yako hiyo hiyo ukizunguka ndio hiyo hiyo utakayotumia. Unaweza ukatumia phone yako ka access email yako, unaweza ukatumia iPad uka access email yako, unaweza ukatumia computer uka access email yako. Kwa hiyo hivyo hivyo katika hizi wallet nazo unaweza uka access ya izongezi maneno yako 12, unaweza uka access kwa kutumia Trust Wallet application, Token Pocket, au hata MetaMask. Kwa hiyo ni wewe tu kusemu ile import, unaweka hale maneno 12, you are good to go na access. Hayo ndo mambo makubwa. Sasa hapa step inaofuata ni unabonyeza create a wallet. Kwa hiyo nitabonyeza hapa create wallet. Sasa katika hii, kwa wale ambao watumiaji wa iPhone, katika hii hapa utaona kuna sehemu ya password. Hapa utaona kuna sehemu ya password ambayo ziko hapa. Katika hii huwa inahitaji password. Hata ile nanilium katika MetaMask, ile mobile app nao inahitaji wallet, hata ile ya computer inahitaji wallet. Ila Trust Wallet ndio pale ukicreate haihitaji pale password kucreate. Kwa hiyo hapo moja kwa moja nini unachotakiwa kufanya? Basi hapa utakachoweza kufanya, naona kasa yangu imekimbia kidogo. Kwa hiyo unabonyeza hii sehemu ya imekimbia kidogo ile kasa yangu. Kwa hiyo what I will do, nita cancel hii ili niweze, naomba ni cancel kabisa hii kwa sababu kasa imepotea. Hii kasa nayo yananiliwi inaletaga sometimes mushkeli. Kwa hiyo hapa moja kwa moja nita stop share, alafu nirudi tena, nitajaribu ku stop share, nirudi tena. Imedisappear ile kasa yangu ya kuweza kuonyeshana. Naomba kidogo mniwie radhi, and this is the second time it has happened. Ngoja ni stopishe, nitoe kabisa hapa. Ngoja niitoe kabisa, alafu niweze kuendelea itoke kabisa, kwa sababu naona hii imeniletea matatizo. Haya ndo mambo ya simu hizi nyingine ambazo unatumia tofauti zinaweza zikaleta hiyo mushkeli kidogo, lakini nimeitoa ili niweze kuendelea. Kwa hiyo sasa katika Token Pocket, wakati nasubiria irudi, katika Token Pocket kitu ambacho ni muhimu, kuna sehemu ile ya password. Kwa hiyo sehemu ile ya password ndio ambayo unaweza uka set pale wakati umecreate, na ukisha set pale, basi moja kwa moja ndipo ambapo utaweza
kuseti password yako kama ni una, ambayo inachanganyika maneno na namba, kwa hiyo utaweka na ile herufi kubwa, alafu baada ya hapo moja kwa moja ndio utaweza ku create ikaenda vizuri. Na pia kama ukitaka kuseti ile name, kwa hiyo utaweka pale jina unaotaka, kama mjuni bilionea, basi utaweka pale, alafu baada ya hapo ndipo ambapo moja kwa moja tutaenda mpaka utakapoweza kuona pale ndani. Kwa hiyo naomba mnilie radhi, nimerestart hapa kidogo hii simu, kwa hiyo ili niweze kuendelea vizuri. Naona ile kasa ilikuwa imedisappear kidogo, but it is okay. Kwa hiyo hapo moja kwa moja tutaenda tena, tutarudi tena live katika hii ya token pocket ili tuende vizuri. Niliona kwamba ni vizuri sana hawa watu ambao wanaotumia iPhone na wao wasiatwe. Kwa hiyo ni vizuri mara moja moja na wao pia waweze kufanya nini, waweze kupata na wao nafasi ya kuona jinsi gani ambavyo ukiwa na token pocket utawezaje ku access. Kwa hiyo na kuweza kuingia kule ndani na sehemu gani ipo decentralized app. Katika token pocket decentralized app yake ipo katika discovery. Kwa hiyo tutaonyeshana hapa ili tuweze kwenda vizuri kabisa kwa wale watumiaji wa iPhone. Kwa hiyo just a moment, nimeweza kurudi tena. Kwa hiyo naweza kurudi tena hapa katika token pocket ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo sorry mabibi na mabwana, haya ndo mambo ya teknolojia, sometimes ina happen. Kwa hiyo ni hilo anasema kuwa wavumilivu, ikitokea kama hivyo basi unakuwa unaendelea. Kwa hiyo nimerudi tena, kwa hiyo nitabonyeza hapo katika ile token pocket. Haya, kasa yangu inaonekana hapa. Kwa hiyo ngoja nirudi pale ambapo tulipokuwa ili tuweze kwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa tutabonyeza hii Binance Smart Chain, tutabonyeza create wallet, tulikuwa tumefika hapa, unabonyeza create wallet. Baada ya kubonyeza create wallet, sasa hapa jina ambalo utataka kubadilisha, kama ni mjuni, leo nimeona jina la mjuni simfahamu, lakini nimeona nilitumia hapo. Alafu katika password inabidi ichanganyike, mimi napendaga na demonstration password hii rahisi kabisa, ichanganyike, isipungue maneno nane kama hapa yanavyoonyesha, lakini ichanganyike pia na namba na pia na tarakimu ambayo simbo kama ni tuseme dola. Kwa hiyo kwa hapa ile herufi ya kwanza unaweka capital K, kwa hiyo hapa naweka tu Kilimanjaro. Hii ya demonstration naweka hii. Kwa hiyo watu wale wanaonasa wasifikirie password yangu ni Kilimanjaro. Hiyo ni kwa ajili napenda kuitumia, ni rahisi. Kwa hiyo ukishamaliza hapa unabonyeza hii sehemu inasema create wallet. Kwa hiyo hapo tayari umeona wallet inakupa step hii, basi wewe unabonyeza hapa chini I got it. Alafu itakupa kama kule kwenye trust wallet kwamba utiki hizi kwamba ukipoteza maneno yako, ukiibiwa na kadhalika. Sasa katika token pocket inakuonyesha kabisa haya maneno yote, yale maneno yote, lakini katika trust wallet huwa wanayaficha. Kwa hiyo haya ndio ambayo maneno 12 au ndio niseme yanaitwa 12 words au private key. Kwa hiyo haya unayaandika pembeni katika daftari lako zuri kabisa, na ukishaandika basi moja kwa moja ndipo ambapo unaenda katika stage inayofuata kuweza kuyaconfirm. Kwa hiyo katika token pocket inaonyesha kwa kutumia zoom, lakini katika trust wallet wana security zaidi upande huu wa inaficha. Kwa hiyo hapo nimeshaandika pembeni, basi unaona la kwanza ilikuwa ni hado mpaka ila mwisho liboti. Kwa hiyo nitabonyeza hapa verify it now. Sasa hii page iliyofuata ndio inakuonyesha nini? Hii page iliyofuata ndio naona hapa haionekani, lakini hapa tayari mimi imeshakuja. Naona hapo kwa hapo imechelewa kidogo, lakini kwa hapa mimi imeshakuja. Hapo ndipo ambapo page hii inaofuata unaweza ukaona eti good luck. Unaona hapo hii
Kwa mimi naona kama ina haionyeshi lakini huku kwenye screen iko imeonyesha. Tayari imeshakuja. Kwa hiyo hapo moja kwa moja nimeona hapa. Tunaona. Okay, tayari. Kwa hiyo moja kwa moja hapo yale maneno la kwanza lilikuwa hado, kwa hiyo nitabonyeza hapa hado iko wapi? La pili lilikuwa spirit, unaangalia iko wapi unabonyeza. La tatu lilikuwa low, kwa wale ambao walikuwa wamefuatilia wame screenshot atakuwa ameona. La nne ni someone, la tano lilikuwa ni mutual, kwa hiyo unaangalia iko wapi unabonyeza. Hii page imeji changanya. Kwa hiyo la sita ni eli, kwa hiyo utabonyeza. La saba ilikuwa inasema ni stovu, utabonyeza. La nane ilikuwa athlet, kwa hiyo utabonyeza. La tisa unayapanga kama yalivyo crazy. La kumi ilikuwa ni stadium, utabonyeza. La kumi na moja ilikuwa elevator, na la mwisho ilikuwa boti. Kwa hiyo hapo ukiwa umebonyeza iko vizuri, utabonyeza confirm. Kama umekosea hayakupanga vizuri, basi moja kwa moja itakwambia wrong. Kwa hiyo hapo umeyapanga vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa tayari tuna hii BNB ambayo ni smart chain. Kwa hiyo umeweza kuiona hapa, lakini tunahitaji ile ya BUSD. Sasa huku uhitaji kutafuta BEP 20 sijui nini. Hii katika token pocket BUSD utaiseti, utaiadi wapi katika hichi kijumlisha hapa. Hichi kijumlisha ni kikibonyeza hichi hapo, nicho kibonyeza hicho kidogo hapo, alama ya jumlisha. Kwa hiyo nikikibonyeza hapa ndio nitaadi sasa hiyo BUSD. Kwa hiyo hapa nitaiandika wapi? Nitaiandika hapa juu katika hiyo sehemu iliyosema search token name. Kwa hiyo hapa nitaandika BUSD, na itakayotokea BUSD hapo moja kwa moja nitabonyeza hii alama ya kujumlisha hapa juu kulia. Na ukishabonyeza alama ya kujumlisha ni kwamba unaiadi. Kwa hiyo nikishabonyeza hapa, nitabonyeza hapa juu kulia cancel, inarudi hapa katika katika hii sehemu yangu ya asset, na utaona tayari BNB ilikuwepo na hii BUSD. Kwa hiyo hapa uko vizuri kabisa, na hapa ndio sehemu ambayo ya asset zako inavyokuambia ndio hizo. Hata ukitaka kuadi na nyingine, basi utakuwa unabonyeza hichi cha jumlisha, lakini katika fosaji ni hizi mbili tu ambazo unaweza kuzitumia. Alafu hapa chini kuna sehemu ya market, unaweza ukaswapu kutoka crypto moja kwenda crypto nyingine. Alafu sehemu ya discover, hapa ndipo ambapo tutakapoingia katika ile sehemu ya decentralized app. Hii ni token pocket. Kwa hiyo vitu vinafanana, ni vidogo vidogo tu. Hata huku unaweza ukanunua kwa kutumia hii katika kuswap of course, na hapa pia unaweza. Kwa hiyo moja kwa moja hapa mimi nitabonyeza hii discovery hapa chini, na hapa sasa nikibonyeza ndio utaweza kuona iko wapi ile decentralized application yetu dapp. Ndio hii hapa ambayo web3 ambao tuko hapa, na hapa inasema my dapps ziko hapo nyingi na niliu zile easy applications. Kwa hiyo wewe utadili na hii ambayo tayari hapa ndio tutaingia katika mlango ule wa fosaji. Kwa hiyo fosaji tutaingilia hapo. Kwa hiyo hivi vyote viko ndani ya huko. Sasa hapa ziko huku nyingine nyingi tu kwa kutumia NFT za Binance, smart chain, Ethereum. Hizi hapa ziko nyingi. Hapa ndo tunasema uwanja mkubwa mpaka na haya madecentralized exchange yako huku ya pancake swap na kadhalika. Haya yote hayahitaji mtu wakati. Haya yote unafanya ndani ya huku ya wallet yako. Ndio maana tunasema hii wallet yako ni ofisi yako, ndio benki yako, ndio kila kitu chako, kwa sababu wewe ndio ambaye unafanya nini, unayemiliki. Kwa hiyo hapa sasa yule mgeni ata paste ile linki ambayo sasa anataka kusajili hapo sehemu nilipoandika. Hapa ndio atapaste ile linki yake. Akisha paste ile linki yake, basi moja kwa moja akibonyeza hii iliyokolezwa ni itampeleka straight katika platform ya fosaji. Kwa hiyo mimi nimeandika hiyo ili nipeleke, kwa sababu siko katika registration. Hii yote katika kuonyeshana. Kwa hiyo moja kwa moja utaweza kuona hapa jinsi gani utakavyoendelea kuinteract. Kwa hiyo kwa yule mgeni basi moja kwa moja ataendelea katika hii sehemu ya register, na yule ambaye ni anataka amesahau au amependa kutumia hii token pocket wallet badala ya trust wallet, basi yeye ata login hapa to your account. Kwa hiyo hapo moja kwa moja unaweza kufanya nini, ukibonyeza hii, na ndipo ambapo utaenda hapa chini
utabonyeza hii sehemu ambayo ziko smart contract tatu, lakini kama nilivyokuambia forsaji tunatumia sasa hivi ya Binance na hii sehemu ya BUSD. Kwa hiyo utabonyeza hapa BUSD na utafuata zile steps kama kawaida ambazo unafanya usajili, lakini kama nilivyokuambia lazima uwe na zile cryptocurrency ambayo BUSD. Kwa mfano kama unaanza laba na level 6 basi kuweza kuwa na zile BUSD zinazotakiwa. Kwa yule mtu anaanza na 4 basi anatakiwa kuwa na total ya BUSD ambazo zinazotakiwa. Kwa hiyo mwenyeji wako atakulidi vizuri kabisa, wala usiwe na wasiwasi kwamba swali nitaanza na ngapi. Of course ile ya kwanza kabisa ni X3 na X4 ambazo ndipo ambapo zimekuwa programmed. Kwa hiyo moja kwa moja 5 na 5 inakuwa ni 10. Kwa hiyo ndo utaanza hapo, alafu ndipo utaenda kuactivate zile levels zinazofuata. Activation maana yake nini? Unamiliki, unanunua, na unanunua mara moja na umemiliki, na utakao ununue tena kutoka hela yako mfukoni, bali wewe ni kuuza na kupokea na kuendelea mpaka umalize zile zote. Kwa yule mwenye capacity ya kupiga zote 12, unanunua zote 12, unakuwa kazi yako wewe ni kuuza na kupata faida. Kwa hiyo hapo moja kwa moja hii imenionyesha kwamba sina, kwa sababu hii tumecreate mmeona, kwa hiyo haina balance yoyote. Kama nilivyokuambia step zile za mwanzo lazima ununue uexchange kutoka kwenye local currency yako na kuweza kuni. Kwa nini nimekuambia hapa at least minimum iwe 10? Kwa sababu unapoanza X3 na ile X4 kwamba BUSD 5 na hapa BUSD 5, kwa hiyo total 10, alafu baada hapo utaendelea kununua zile zinazofuata kutoka slot moja kwenda nyingine ni mara mbili kutokea ya zile zilizopita. Lakini ukiwa kama kila kitu tayari kipo BNB ambayo ipo hapo, basi moja kwa moja hapa chini unabonyeza sehemu ile ya ku approve. Kwa hiyo hapo tumeweza kuona kwa upande wa registration na kuconfirm ile linki yule aliyokupatia, lazima ile apply na ID itaonekana hapa. Lazima kuhakikisha pale ambapo yule aliyokupa linki mwenyeji wako kwa ajili ya kuregister, basi ID yake kama ni 147 ngapi 56 basi itaapia hapa. Kama itaapia nyingine bora hapa ufanye nini? Hapa unatakiwa ufute, sometimes system unafuta, utaweka hiyo 14 56 ile ambayo unajua ndio ya huyo ambaye mwenyeji wako aliyokupatia. Kwa hiyo lazima kuconfirm, vinginevyo inaweza ikaja random kama hapo moja ikaja nyingine, na unashangaa umesajili, yule mtu aliyokupa anashangaa mbona wallet yangu haiingii, imeenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa ni sehemu muhimu sana ya kuconfirm your upline, yule ambaye anayekuuzia ID ile nani, ile smart contract ID yake ni ngapi. Lazima hapa uweze kuconfirm na kuendelea kuapprove, sio kaenda kuapprove haraka haraka alafu ukakuta inaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hapo ndiyo sehemu ambazo ya muhimu kabisa tumeweza kuona, na nitaingia pale ndani kidogo. Lakini kwa mtu ambaye anasema anataka kurudi aone ile wallet yake, hayo maswali yanakujaga sana. Kwa hiyo hapa nilipobonyeza kwenye X, kwa hiyo nikibonyeza hapo itarudi hii sehemu ya decentralized app ambayo inasema dApp, alafu utabonyeza hapa sehemu ya kulia hapa inasema cancel hapo juu, na itakuja hapa. Na ikija katika peji hii, basi moja kwa moja utabonyeza hapa chini kushoto iliyosema TP asset, manake token pocket asset, kwamba asset zako ziko hapa. Kwa hiyo utakuwa unaona hapa kiasi gani cha BNB ulichokuwa nacho na BUSD, na hapa juu itakuonyesha total balance in terms of US dollar. Haya ndo mambo mazuri. Kwa hiyo ukitaka kurudi unabonyeza tena discover. Kwa hiyo twende tena, ukifanya hii mara mbili mara tatu unashangaa umeshazoea. Kwa hiyo ukibonyeza hapa tayari katika history inaonyesha hii forsage. Kwa hiyo nitabonyeza hapo moja kwa moja, lakini pale ndani nitasema ngoja niende ku login. Kwa hiyo katika ku login nitabonyeza hii, alafu nitabonyeza ile ID yoyote, kwa sababu hapa hii ni ya tumeonyeshana. Kwa hiyo inaniambia mimi ni join, kwa sababu inaona hii wallet imefunguliwa lakini haijawa bado haijamiliki. Kwa hiyo lazima ufanye nini? Usajili. Kwa hiyo hapa moja kwa moja mimi nitaweka tu ID tu yoyote
ambayo moja kwa moja nikishaweka tutaweza kupreview na utaona zote ndani ndio zinafanania hivyo. Kwa hiyo hapa moja kwa moja nimebonyeza tu randomly, hii hata sio mtu wa jumuiya yetu, lakini nataka nikuonyeshe tu hapa hapa juu itakuonyesha ile ID yako. Kwa yule mtu ambaye tayari labda ameshasajili na yeye amemiliki, ajue iko wapi, inakaa hapa. ID yako inakaa hapa, ID namba yako, alafu hii maana yake ni wallet address yako, ile ninosema account namba yako. Mimi na mtu yote duniani anaweza akaview ndani ya blockchain ya hii ya Binance smart chain. Kwa kufanya nini? Nikikopi hapa, nikibonyeza hichi sehemu nilichokiwekea alama hapa, itakopi, na ikikopi nitaingia kule ndani ya Binance, inaitwa BSC scan, na moja kwa moja ndani ya blockchain naweza nikaona miamala yote ya huyu mtu ambaye amemiliki hii. Kama hapa amemiliki vyanzo vingapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8x3, na huku chini amemiliki vyanzo 9 katika X4. Kwa hiyo naweza nikaona mapato aliyoyapata ambayo jumla haya hapa, lakini sita kama ameyahifadhi kama yalivyo yako kule hajagusa kabisa, yataonekana 6414 na nini. Lakini kama alikuwa anafanya transaction itaonyesha out yalivyokuwa anapokea in. Kwa hiyo ametoa wapi, ametumiaje, anaweza aka exchange, akatumia local currency yake mwenyewe, akafanya mambo yake anayohitaji, zile vitu ambavyo anahitaji, labda amehamisha hata katika wallet nyingine, amehifadhi na yeye kwa ajili ya kufanya nini? Kutunza, au la ameexchange, amepata local currency, akanunua kitu ambacho ilikuwa ni dream yake. Kwa hiyo hapa nataka nikuonyeshe nini? Nikuonyeshe kwamba hapa ndani ndio inakuwa inafanana hivyo, na linki hii ambayo personal, hii ni mtu kila mtu anayo unique. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba maybe itafanania, itakolide na mtu, hapana. Kila mmoja anayo ya kwake. Kwa hiyo moja kwa moja usiwe na wasiwasi, hii linki kila mtu anavyoanza linakuwa ile encrypted, inakuwa moja kwa moja inakuwa tofauti, uniki na mtu mwingine. Kwa hiyo hapa wewe ambaye tayari umeshajisajili, basi moja kwa moja nenda katika hii account yako, na hapa moja kwa moja ubonyeze hii sehemu ya copy, usiandike kwa mkono. Ukibonyeza hapa copy, imekuwa copy, utamtumishia yule mtu ambaye anataka kusajili. Kama utamtumishia kwa WhatsApp, kama utaweka sijui status sijui nini, whatever unavyojua, basi hapo moja kwa moja. Alafu sasa sehemu ya profit ndio sehemu hii hapa, masaa 24 itaonyesha hii rangi ya kijani kwamba mapato kuna ambayo umeingiza ndani ya masaa 24, itaonyesha hapa hii mapato tangia ile ulivyoanza, na hapa itaonyesha partners. Unaona huyu mtu ana partners 38, wengi sana, ana timu ya 1215, lakini angalia mapato yake ni madogo. Hapa ndo tunaposema Achievers International inapenda sana watu wake na kuwafundisha njia ambayo rahisi, njia ambayo itaweza kwa kutumia partners wachache na kubuild team, basi moja kwa moja utapata malipo mazuri kabisa. Huyu ana watu 38, lakini nikiona malipo haya yako madogo, ni kwamba huyu watu wake hawa wengi wamenunua ile slot ya kwanza ambayo tano tano, ndio maana unaona wako wengi, lakini mwisho wa siku ndio amepata kiasi kidogo sana. Na ukiangalia ameanza lini, moja tumchunguze, ameanza ile siku ambayo ime launch tarehe 31, tarehe 1 ameanza. Kwa hiyo hapa kuna tatizo la elimu, mafunzo, ndio maana Achievers International tumewekeza katika mafunzo ili tuweze kufika mbali pamoja. Kwa hiyo hapa sasa, kwa mtu ambaye anataka kununua slot na ufuata hizi ambazo hazijakolezwa, hizi ni kwamba bado huyu mtu hajamiliki. Kwa hiyo yeye kamiliki hizo. Ukitaka sasa kuactivate, moja kwa moja utabonyeza hapo. Sasa si imelink na hii wallet yako. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kufanyika ni kwamba itaonyesha hapa activate hii ambayo itaonyesha hapa activate katika hii ambayo bado haija activated. Hii ikishakuwa activated itaonyesha hiyo kasa sehemu ya inaofuata. Kwa hiyo hapa utabonyeza hiyo sehemu ya activate na kufuata zile procedure zote. Kwa hiyo hivyo hivyo hata katika X4 ni inatumia mfumo huo huo. Kwa hiyo nikiangalia huyu mtu katika level hizi zote
ndio tunasema achievers. Yani huyu mtu kaenda na watu wawili tu. Kwa mimi ningesema huyu mtu alitakiwa awe na watu wawili kuliko kuwa na watu 38 wakati wengi 38 wameishia level ya kwanza. Hapa ndio tunasema hivi vitu tunaenda strategically, lakini lazima kuwa na mafunzo. Kwa hiyo hapa tumeweza kuona sehemu ya dashboard, na hapa tunaweza ukaona zile partners wako, hapa statistics ile miamala, na hapa information kwa ajili ya kuweza kuona partners, wale partners wako. Kwa mfano huyu anao 38, basi unaweza ukaona hawa wote 38, na kama nilivyokuambia kweli wako zaidi level moja, hawajapokea chochote. Huyu kapokea 10, mwingine 40, wako level ndogo ndogo. Kwa nini mapato yake madogo? Ni kwa sababu hawajatanua wigo la kuongeza zaidi zile slots zinazofuata ili apokee zaidi. Haya ndo mafunzo tunaofundisha, ili mtu aweze kupokea zaidi lazima aongeze slots zile za juu, na ndio ambazo utapokea zaidi na mshiko unakuwa zaidi. Kwa hiyo hapa ni upande wa statistics, utaona miamala yote iko huku. Yote kuanzia alipoanza unaweza kubonyeza hapo simo, na hapo juu kushoto kulia utabonyeza sehemu ya information, moja kwa moja utaona yale maelezo yote kwa lugha kabisa ya kitaalam, ya Kiingereza na kitechnical, zote tunavyofundisha. Lakini kwa achievers kuna ile presentation ambayo iko kwa Kiswahili, ni rahisi sana katika kuielewa. Kwa hiyo hapa juu kulia ukiwa katika ndani yako hivi vimshale, ndio inakuwa inakupa ile menu na kuona hapo sehemu gani, na pia hata katika ile logout. Kwa hiyo hivi ndio vitu muhimu sana ambavyo mabibi na babuana kwa siku ya leo tumeweza kuviona, na ukitaka kurudi tena basi unabonyeza hapo uweze kuona wallet yako, na ndipo ambapo utarudi tena hapo utabonyeza cancel, na hapo utabonyeza chini kushoto katika hiyo sehemu ya asset. Kwa hiyo assets zako zote zipo hapa. Kwa hiyo napenda sana niwapongeze wale wote ambao wameweza kushiriki katika mafunzo yetu. Leo tumegusa upande wa trust wallet, na pia tumeweza kuwapa fursa na wale wengine kujua token pocket inatumikaje na kule ndani inafananaje. Kwa hiyo hapo ni kitu cha msingi, na wale walikuwa na dukuduku kwamba mimi sitaki kununua kwa wewe naye kuona, basi nataka ninunue sehemu nyingine. Kwa hiyo option kama zile tulizofundishana, na wale ambao katika kufika mbali, yes, mafunzo, communication na kuendelea kujifunza zaidi ili kuweza kufika mbali pamoja. Hii ndio kitu cha kujifunia ndani ya Achievers International. Tunataka sio watu wachache wafanikiwe, bali wengi, lakini kikubwa kupiga kazi. Sio umeanza alafu umelala, umemiliki maduka yako, how comes ulale uexpect utapata kwa kuomba tu. Utaomba, lakini lazima ufanye nini? Upige kazi ili Mungu aweze kukusaidia uwe connected na business partners ambao mtaenda nao pamoja, ambao wenye kiwa mafanikio, na ambao mtafika mbali katika financial freedom. Katika vision kubwa ni financial freedom, na kuna kitu kikubwa ambacho kiko mbele yetu kinakuja. Kwa wageni wanaweza kaweza kushangaa, kuna kitu cha Bitcoin halving, lakini usiwe na wasiwasi, taratibu taendelea kuelewa, lakini the time is now. Kwa wale wote ambao viongozi, najua kabisa the time is going very fast. Ni muda wa kupiga kazi vizuri, kuwasaidia watu wetu katika timu, na wao waweze kufanikiwa, na wao waweze kupanda level, na wote tufike level 12, na sio kufika tu na kumiliki, bali tukusanye BUSD. Sio kukimbilia kufika level 12 alafu mfukoni ya kwa lazima na wewe upeleke na wale watu wako ili uweze kufanikiwa kupata zile BUSD na wao pia vile vile. Kwa hiyo mabibi na mabwana, asanteni sana, niwatakie jioni njema. Wale wageni, rudi kwa yule mwenyeji aliyokushirikisha, mshukuru kwa sababu fursa hizi watu wanatamani hata kuzijua. Kwa hiyo wewe umesikia leo kama mara kwanza au mara pili mara tatu, fanya decision wakati unaendelea kujifunza, kwa sababu kitu kikubwa ni elimu, maarifa na uongozi mzuri, unaweza kufanikiwa vizuri kabisa. Na ndani ya Achievers International hiyo ndio commitment, ndio maana kuna jina Achievers, kwa sababu tayari tulisha achieve katika ile Ethereum, na tunataka huku tu achieve big time. Na kwa nini Watanzania wenzetu tuweze kufika mbali na kupata ajira, wale wasiokuwa na ajira na wale ambao kuweza kufikia kusema asante Mungu na bye bye umaskini.
Kiongozi good luck, unaweza ukatufungia mkutano wetu. Najua watu watatamani kumsikia kiongozi good luck. At least atufungie mkutano wetu na muwe na usiku mwema na Mungu awabariki sana. Twende kazi, time is of essence. Asanteni, bye bye. Kiongozi Eva, nashukuru sana kwa mafunzo ambayo umeatoa leo. Lakini kikubwa kwa watu wetu wote tunaomba waweze kutambua kwamba yani wiki hii tulikuwa tuko tunafundisha fedha na nilienda nikawaonyesha kwamba fosaji ni muunganiko wa smart contract naona kiongozi good luck kidogo ameweza kunafikiri kidogo simsikii tena siju kama ni mimi lakini na nikimwangalia hapa simuoni labda kidogo amepata hiccups za mtandao lakini alikuwa ameanza kusema kwa wiki hii tumejikita katika kufundisha masuala ya fedha kwa hiyo hiyo ndo fedha watu wasifikirie fedha ni mpaka ashike mkononi a fedha ni serial number ni katika kila noti utaona kuna namba uniki ndio serial number ndio maana unaweza ukawa na bank card ambao ni Visa au Mastercard ukaenda nchi yoyote ukatoa hela yako kwa withdraw ni nini ni kwa sababu ya ile serial number imeingizwa ndani ya ledger ambayo hiyo ledger inakuwa controlled na ile benki husika lakini katika blockchain ndio hiyo tunasema public ledger miamala yote inafanyika pale na pia pesa yake ni uniki ambayo serial number ziko uniki kama hizi pesa nyingine kikubwa pesa katika upande huu wa cryptocurrency haiko manipulated na haiwezi ikashuka kwa sababu ya ile limited supply ndio maana unaona demand iko kubwa na ndio tuko katika haya mapinduzi. Jamani naona kiongozi good luck amepata kidogo mushkeli katika network lakini it's okay labda siku ya kesho ataongea zaidi. Na watakieni jamani usiku mwema Mungu awabariki sana twende tukapiga kazi na tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Asanteni. Bye bye.